sita wamefariki dunia katika ajali jioni ya jana ilitokea eneo la Kisongo nje kidogo ya jiji la Arusha baada ya gari ndogo ya abiria yani IC kuacha njia na kugonga miti huku abiria wengine 8 wakijeruhiwa na kuahishwa na kwa matibabu katika hospitali ya mkoa wa Arusha Mtakatifu Meru. Mjini Arusha kulitokea ajali ambayo ilisababisha vifo vya watu 6 papo hapo pamoja na majeruhi 8. Lakini chanzo cha ajali bado tunaendelea kuchunguza, lakini taarifa za awali zinaonyesha kwamba gari ndogo au basi ndogo aina ICE ambayo inafanya safari zake Karatu kuja Arusha ilikosa mwelekeo katika maeneo hapo Kisongo, na matokeo yake dereva alishindwa kulimudu gari na kugonga mti na hivyo kusababisha vifo hivyo vya watu 6 ambapo kati yao wanaume ni 4 na wanawake 2. Watu wengine 8 au 9 wanaendelea kupata matibabu katika hospitali hii ya Mount Meru mjini Arusha.